soko la wamachinga hapa barabara ya Bahi Dodoma, ili muweze kujionea matokeo ya maelekezo ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ya kujengwa kwa masoko ya wamachinga kwa ajili ya kuwasaidia vijana kupata maeneo ya kufanya biashara. Sasa tumetembelea wote na nyinyi na wote mmeona hili soko limejengwa na kukamilika mwaka 2022. Wafanyabiashara ndio waliingia hapa. Soko hili lilitarajiwa liwe na wamachinga 2700. Hivi ninavyozungumza na nyinyi hapa kwenye hili soko pana wamachinga 4800. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwa namna gani mpango wa ujenzi wa masoko ya wamachinga unavyowasaidia vijana, na kwa zaidi ya 80% ya wafanyabiashara wanaofanya biashara kwenye soko hili ni vijana. Na hili soko la Dodoma la wamachinga barabara ya Bahi ni moja kati ya masoko 15 yanayojengwa na serikali nchi nzima, na katika masoko 15 ya wamachinga nchi nzima, masoko 10 yamekamilika kwa 100%. Masoko 5 kazi ya ujenzi inaendelea. Kwa dhamira ya Mheshimiwa Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha tunaendelea kujenga mazingira mazuri ya vijana kupata maeneo ya kufanya biashara. Na wote mmeona vijana waliopo katika soko hili wanasema hali hapa ni tulivu ikilinganishwa na kule mitaani ambako walikuwa wanafanya kazi. Serikali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 15 kujenga masoko haya ya wamachinga nchi nzima, Dodoma ikiwa ni mojawapo. Kwa hiyo naomba kuchukua nafasi hii kwanza kwa niaba ya vijana kuwashukuru sana viongozi wote wa halmashauri za manispaa, majiji pamoja na halmashauri za miji ambao wameitikia wito wa kuongeza masoko kando ya masoko haya ambayo Mheshimiwa Rais alielekeza na yanajengwa 15 nchi nzima. Tunazo taarifa kwamba katika maeneo mbalimbali halmashauri pia zimeongeza masoko mengine ya wamachinga. Ukiondoa haya 15 makubwa, yako masoko mengine madogo madogo yanajengwa kwenye maeneo mbalimbali ya wafanyabiashara 1000, wafanyabiashara 500, wafanyabiashara 1500 yamejengwa kwenye maeneo mbalimbali. Hayo ni mengi, lakini wazo kuu lilikuwa ni kwamba tutengeneze maeneo ambayo vijana wetu watapata maeneo ya kufanya biashara. Hili soko hapa linapokea kwa siku moja zaidi ya watu 10,000 wanaokuja kununua bidhaa mbalimbali. Na hapa nyuma yangu mnaweza mkaona huu ni mchele kutoka Shinyanga, mchele kutoka Mbeya na maeneo mengine mbalimbali. Masoko haya pia yamekuwa ni fursa kwa wakulima wetu ambao kama ambavyo mnajua serikali inatumia fedha nyingi kuendeleza kilimo. Bajeti ya serikali ya mwaka huu katika Wizara ya Kilimo ni zaidi ya shilingi trilioni 1 na bilioni 100. Lengo ni kwamba pamoja na kazi zingine iende ikafanye kazi ya kuendeleza mazao yetu, kuongeza thamani na kuwezesha bidhaa ziwafikie wananchi zikiwa katika hali ya ubora. Sasa kwa taarifa yenu, mapato ya halmashauri zetu kwa mwaka sasa hivi yanafika kama shilingi trilioni 1.1. Ukipiga kwenye trilioni 1.1, 10% ni kama shilingi bilioni 110. Sasa kwa kuongeza 5% zingine, maana yake ni kwamba tutakuwa na bilioni 5 zingine ambazo zitakwenda kusaidia ujenzi wa miundombinu wezeshi ya vijana kujielekeza katika uchumi pamoja na makundi mengine ya jamii. Kwa hiyo naomba kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa vijana. Fursa zipo. Haitoshi kubaki tunalalamika. Twende tukazitumie fursa, na hili soko la Dodoma ni mfano mmojawapo. Mimi leo nimefurahi sana. Maana yake huko mitandaoni huko utasikia mpango wa masoko ya wamachinga umefeli. Sasa hapa tulitegemea wamachinga 2700, wako 4800. Huo mpango umefeli, umefanikiwa. Hapa watu wasema masoko yenyewe hayana watu. Hapa sasa hivi sehemu za kupita unatafuta. Waandishi wa habari mmeona hakuna sehemu za kupita. Wafanyabiashara wanapata hasara, mmewasikia. Vipato vyao vimeongezeka maradufu. Tunajua kuna changamoto. Hapa Dodoma kwa mfano, soko hili limeelemewa. Serikali kupitia jiji la Dodoma uko mpango wa kujenga soko lingine la wamachinga kisasa, na soko jingine la wamachinga tutajenga Kizota. Lakini tutaendelea kujenga masoko madogo madogo kwenye centers zote zenye watu wengi ili kurahisisha mazingira ya wafanyabiashara kufanya biashara zao. Fanya hivi kwa sababu ni jukumu la serikali kutengeneza mazingira mazuri ya watu kufanya biashara kwa amani.
Hizi changamoto ambazo zinajitokeza kwenye masoko tutaendelea kuzitatua moja baada ya nyingine, kwa sababu hata sisi pia wakati tunaliweka hili soko tukaweka mifumo mbalimbali. Humu mna kamera, humu mna maji, mna huduma za umeme na zingine, kuna ulinzi na vitu vingine vingi vinaendelea humu ndani. Hatukutegemea kwamba kungekuwa na watu wengi kwa kiasi hiki, kwa sababu wameongezeka. Sasa tunaongeza masoko mengine na changamoto zilizopo ndani ya soko tutazitatua moja baada ya nyingine. Mwanzo mazingira ambayo tulikuwa tunafanya biashara kule mitaani yalikuwa sio rafiki, kwenye mitaro, pembezoni mwa barabara, sehemu ambazo jua likiwaka ni la kwetu, mvua ikinyesha ni ya kwetu. Ila kwa sasa tuko kwenye soko zuri ambalo lenye kivuli, ambalo ukiangalia namna ambavyo biashara zetu zilivyokaa na jinsi ambavyo tulivyokuwa barabarani tofauti. Huku tuna vibanda, hivi vibanda vina namba. Kwa maneno sasa hivi sisi tuna address. Mimi Msumari napotangaza biashara yangu nasema niko Machinga Complex Dodoma, kibanda namba fulani. Kwa ni rahisi mteja kuja, ni tofauti na kule mtaani kiasi kwamba leo upo kesho upo. Kweli kuwa tunapoteza wateja, ila kwa sasa hivi tuko sehemu moja ya kudumu. Pia hata kwenye uwezeshwaji, mwanzoni ilikuwa ni ngumu kumwezesha machinga akiwa yuko mtaani, ila kwa sasa hivi tuko hapa sokoni. Tulivyofika tu mara ya kwanza 2022 serikali ilitoa milioni 500 kwa kupitia ile mikopo ya 10% zile za halmashauri, ambapo ni wamachinga 500 wamekopeshwa milioni 100. Ilikuwa kama ni mwanzo wa mtaji. Soko limeanza, watu pia wapewe mitaji. Namna ambavyo lilivyoanza wafanyabiashara na sasa hivi ni tofauti, kiasi cha kwamba hata zile sehemu ambazo zilikuwa haziruhusiwi kufanya biashara imelazimika tuzitumie kuwapanga wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara ni wengi sokoni kwetu. Na kwa namna hii inaonyesha namna gani ambavyo serikali ikitutengenezea mazingira mazuri, wafanyabiashara pia tunafanyaje, tunaitika. Na nitoe wito kwa vijana wenzangu na watu wengine ambao wako nyumbani, tuache tabia za kukaa nyumbani, tujiegemeze kwenye kutafuta pesa kwenye hizi biashara. Serikali inavyojenga masoko, hizi ni sehemu za kwetu sisi.